Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tunaenda kuandaa pishi la mikate. Mikate hii ni mitamu na rahisi kuandaa. Kwenye bakuli nitaweka maziwa, sukari, nitaweka amila, kisha nitakoroga. Nitaweka mayai, mafuta, chumvi na baking powder, kisha nitakoroga. Nitaweka unga, ila unga nitaweka kwa portion, nitaweka maziwa ya nido, yani ya unga, kisha nitaanza kukoroga. Donge langu likiwa na majimaji, nitaweka vinegar, nitaweka na unga tena, nitaanza kukanda sasa. Nitakanda huku nikiongeza ule unga nilioacha pembeni, mpaka nipate donge ambalo sio gumu wala sio laini sana. Nitahamishia unga wangu sehemu ninayofanyia kazi kama kwenye meza, nitaweka bata, kisha nitaendelea kukanda. Nitakanda mpaka bata ichanganyikane na unga vizuri. Usichoke kukanda, tumia muda wako tu taratibu, bata itachanganyikana na unga vizuri. Bata ikisha changanyikana na unga vizuri, tengeneza donge lako liwe kama duara. Weka mafuta kwenye chombo, sambaza. Kisha weka donge lako, funika, liache kwa muda wa dakika 40 ili liumuke. Baada ya dakika 40, funua. Kisha kanda unga wako kutoa hewa yote. Hakikisha hewa yote inatoka, unga unarudi kama mwanzo. Kisha tumia mikono yako kusambaza. Alafu chukua msukumio, sukuma donge lako upate chapati, ila iwe nyembamba sio nene, kama video inavyoonyesha hapo. Ukimaliza paka bata kwenye chapati yako hiyo yote. Ukishamaliza kunja upande mmoja, paka tena bata. Kunja upande mwingine tena. Ukilisambaza na mikono, paka tena bata. Ukimaliza kupaka bata, likunje nusu, endelea kulisambaza, kisha lifunike, liache kwa muda wa dakika 20. Baada ya dakika 20, funua. Tumia mikono yako kulikandamiza kama unalisambaza. Hivyo, kisha chukua kisu, kata kama video inavyoonyesha. Kata huku ukiendelea kulibinya na mikono. Ukimaliza kukata, unakunja hivyo kama hapo inavyoonyesha video, unazungusha. Alafu unafunga. Sio lazima utumie mkunjo huo, unaweza kukunja mkunjo unaopenda wewe mwenyewe. Cha muhimu ni vipimo na vitu ulivyoweka kwenye unga wako. Mkunjo unaweza ukakunja wewe unaotaka. Nitaendelea kukunja mpaka nitakapomaliza madonge yangu niliyokata. Pia naomba kama mtu hujasubscribe, naomba usubscribe. Nitashukuru sana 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 sana. Hapo nimechukua mwingine na unyoosha na uvuta. Nitazungusha
Kisha nitakunja kupata duara. Hivyo nitaangalia kama imeshika vizuri, na hapo tayari. Hii mikate ni mizuri sana, na naamini ukipika hii mikate utaacha kuenda kununua mikate madukani. Ni vizuri ukafata vipimo, alafu pia ni vizuri ukiwa na vile vifaa vya kupimia, mfano vikombe, vijiko au hata mzani. Ukifata vipimo kama recipe inavyoonyesha, unapata matokeo mazuri zaidi kuliko mtu ambaye atumie vipimo. Vipimo angalia kwenye description box nimeweka. Nikimaliza madonge yangu yote, nitachukua tray, nitaweka baking sheet kama hapo. Nitafunika, nitaacha kwa muda wa dakika 10. Baada ya dakika 10 nitafunua. Nitayapaka kiini cha yai nimechanganya na maziwa kidogo. Nitahakikisha napaka mikate yangu yote. Hii inasaidia mikate ikiiva inakuwa na rangi nzuri. Alafu sio lazima upake ute wa yai. Mwingine anapaka bata, mwingine anaweza akapaka maziwa juu. Na mwingine anaweza akaacha. Yaani vyote ni sawa. Nikimaliza kupaka ute wa yai, nitaweka hiyo sukari kwa juu. Sio lazima uweke chochote. Unaweza kuweka sukari, wengine wanaweka mbegu za ufuta. Mtu anaweka kitu chochote anachotaka. Imani kinaliwa tu. Nitabeki kwenye oven kwa muda wa dakika 30 kwa nyuzi joto la 180. Mikate yetu hiyo imeiva vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu.